yeah. Yani wewe mwenyewe tu utakuta maisha yanaongea huyo ameinuliwa. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Hakuna sababu ya kusema mimi life lenyewe litasema huyo amefanya. Kwa hili life liseme hivyo, ni lazima wewe uanze chini. Ufanye kazi, ukimbie usingizi, ukimbie uvivu ili Bwana akusaidie. Amen. Amen. Niliwahi kukuambia kama mbingu zitakuangalia zitakundua wewe ni kijana wa kiume unayetaka kuoa na kuolewa, kuoa. Ukaamka saa 3 asubuhi. Mungu akuletee mke. Tarudia tena. Mungu akuletee. Utamua binti wa watu na njaa. Haleluya. Au ukaamka saa 1, Mungu akuletee mke. Kuna package. Haleluya. Utakapoamka saa 10, Mungu atajua kwamba hivi jamaa ninaweza nikatafuta chakula kuanzia chai, chakula cha mchana mpaka cha jioni. Halikadhalika na binti, ukawa unaamka saa 2 asubuhi ama juzi nilivyosikia hapa, Mungu akuletee mume. Sababu mume wako atakuwa anaamka saa 10, ni nani amempigia chai na kumpigia pasi nguo zake? Atajikuta yeye mwenyewe ndo anapiga pasi na kupiga chai. Manake hiyo ndoa itapata nyumba ndogo muda si mrefu, na Mungu hana ajenda kutengeneza wasinifu. Kwa hiyo wewe hata kuletea mume utachelewa. Haleluya. Alikadhalika na yule aliyeolewa ambaye yuko kwenye ndoa, ikiwa unaamka saa 2 au saa 3, mume wako atakuwa rafu kila siku, na Mungu apendi wanaume wakawa wachafu, anakunyang'anya huyo mume anampeleka kwa mwingine. Haleluya. Si ndio hivyo? Nilikwambia siku moja wanaume wana falsafa ya kubebika. Akinywa chai kwa mama ntilie siku 3, huyo mama ntilie akaongea naye sawa sawa, huyo mwanaume atamuonea huruma. Atakapomuonea huruma, wewe mwenyewe ndio umetengeneza bomu kwa sababu ya usingizi. Usiruhusu mume wako akanywa chai kwa mama ntilie mara 2. Tatu kwa wiki. Mfungie na nyingine aende nayo akanywe kazini kwake. Amen. Hiyo itakusaidia. Sio ni fakina kutajia madhara ya usingizi. Haleluya. Alikadhalika watoto utakao saa manake watakosa elimu kwa sababu hawataandaliwa mapema kwenda shuleni. Wataenda shuleni kwa kuchelewa kwa sababu mama amelala. Utakuwa unamwambia usingeli amka wakati atakiwe amke pia. Sabua. Alafu analala mpaka saa 2. Kesho na kesho kutwa anatengeneza uasherati kwa mke wake. Sababu atakosa chakula cha kumwachia mke wake. Huyo mwanamke atakapoitwa barabarani atasikia sauti nyingine. Na wewe unaletewa ugali samaki unakula wakati umeacha shilingi 1000 mezani. Mwa huyu samaki anauzwa bei gani? Kwa faida mbaya ya usingizi. Haleluya. Hiyo inafanana na uvivu. Hicho hicho kinafanana na nini? Yaani hivyo vyote, usingizi na uvivu, vyote ni mjomba na shangazi, vinaambatana. Kwa hiyo lazima uvitambue hivi vitu, inaweza vikakusaidia. Angalia jirani yako umwambie katika hilo umeelewa lipi. Eh? Amesemaje? Eh? Amesemaje katika hilo? Kama hajaelewa chochote mpige kozi. Kuna kitu amekielewa? Eh? Kwa hivyo umejielewa? Kwa nini nasema hivi? Nataka tupate kanisa la wachapakazi. Haleluya. Lakini asili yao wao wanaamka mapema.
wawe wanaomba mapema. Haleluya. Nisikilize, mimi nijiwekea kanuni moja. Nikitokea wale jamaa wakawahi kuniamsha, mimi wasiombe tena. Haleluya. Yaani nikisikia tu tayari haya, najua basi. Leo mimi siwezi kuomba tena. Maana mimi nimekuwa mvivu. Haleluya. Haleluya. Ukiamka asubuhi na mapema, unamwahi yule anayeua baraka zako. Au unakosea? Twende kitabu cha Ayubu dakika moja. Kwa Ayubu pale kuna andiko. Nataka nikusaidie. Nikusome 24:14. 24:14 msome. Mwali wa mka asubuhi ukipambuka Mwali wa mka asubuhi ukipambauka Uwaua watu gani? Maskini na wahitaji. Tena wakati wa usiku, yu kama mwivi. Nikuka. Muwaji huamka asubuhi na mapema kukipambauka. Huwaua maskini na nani? Kabla muwaji hajaamka, wewe unatakiwa umekaa. Umeshaamka. Haleluya. Maanake wewe uamke kabla ya muuaji. Halo. Halo. Kabla hajawinda uhitaji wako, wewe ukishaamka unakuwa ni tajiri. Amen. Maanake anawinda maskini anakuta wewe sio maskini. Amen. Anawinda uhitaji anakuta wewe sio uhitaji. Hawezi kuwa kabisa chochote kwako. Hebu mshangilie Jehova kama unaelewa.